I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Sweetheart, bidhaa zote kwenye hii video ziko chini ya 10,000. Hi my darling, so tunaenda kupaka hii makeup na kufanya huu muonekano. Kwanza naenda kupaka wanja na pia kuziba vidoa. Video ya kuziba madoa ipo hapa, nitaweka kati ya kushoto au kulia, utaona hapo video yake. So naenda kufanya hizi nje ya kamera kwa sababu tuna video tayari. So naenda kuziba madoa nje ya kamera na kupaka wanja. So nimerudi na wanja nimeshapaka, madoa nimeshaziba. Wanja pia niliutumia kwenye hii video kwenye kupaka wanja nimenunua 2300. Nitakutajia wapi pia nimenunua hizi bidhaa. So naenda kutumia hiyo kwanza. Tunaenda kwanza na jicho. Kwenye jicho naenda kuset, lazima uwe na primer. Kama huna primer tumia concealer, na concealer iwe imekuzidi weupe mara 2 ya zaidi ya ngozi yako. So natumia hiyo concealer ya LA Girl. Hizi concealer guys mimi nilinunua Kariakoo zimejazana kibao. Hii rangi yake ni Cool Tan, inaitwa Cool Tan. Rangi ya hii concealer imenizidi weupe. So nimeset hivyo na hatutaishia hapo. Naenda kuset sasa na setting powder. Setting powder nimetumia banana powder ya kawaida. Hizi banana powder unazipata Kariakoo kwa 5000. Zinauzwa 5000 guys. Mwanzoni wakati zimeingia zilikuwa bei, lakini zikashuka zinauzwa 5000. Hii ni banana powder ya kawaida. Then ile concealer ambayo nimetumia LA Girl ya kawaida ni pia ni 5000, kwa hiyo pia ni chini ya 10,000 kama nilivyokuambia. Bidhaa zote ambazo nimetumia kwenye hii video ni chini ya 10,000. Then tunaenda kwenye eyeshadow. Hiyo palette ambayo unaiona guys nimenunua kwenye duka linaitwa Little More, liko Mikocheni liko Mikocheni kwenye ile jengo la Palm Village. Ukienda utakuta hilo duka Little More, liko pia Mlimani City, lakini nahisi bidhaa zinatofautiana. So nenda la Mikocheni, wameleta makeup mpya guys. Nimeshawahi kununua makeup kwao zamani, sema wakiletaga vitu waga sometimes vinapotea. So natumia hizo rangi mbili ambazo zipo mule. Kuna ambazo rangi za poda, kwa hiyo kuna ambayo kidogo kama ya kijivu na ambayo kidogo kama ni dark grey. Kwa hiyo kuna light na dark grey. Kwa hiyo nimeweka mwanzoni kwenye kona ya nje ya jicho na kwenye kona ya ndani ya jicho. Kama ambavyo natumia kwa brush kadogo. Kwa hiyo tutafanya kama smoke hivi. Nafanya hapo mwanzoni kwenye kona ya jicho ya ndani na kona ya nje ya jicho kama hivyo. Napaka zile rangi za grey ambayo iko light, ndio nilianza nayo, nikaja ambayo iko. Then naenda kuset hiyo, naenda kupaka hiyo concealer tena hapo katikati ili kufanya makeup ambayo rangi nitakayopaka hapo katikati iweze kung'ara. Kwa hiyo huku tumepaka za poda ambazo ziko dark ili kutengeneza kama smoky, and then naenda kuiblend hiyo concealer. Hii inasaidia eyeshadow ishike vizuri na pia inasaidia eyeshadow ipop, yani ionekane vizuri. Kwa hiyo na blend kama hivyo, kisha nakuja tena kuiset na poda. Kwa nini tuna set concealer yetu na poda kwenye tunatumia kama eyeshadow primer? Ni kwa sababu usipo set, ukipaka tu concealer afu kaja ukapaka eyeshadow juu, inatengeneza zile ramani, na maana eyeshadow yako inachuja, inatengeneza michirizi. Kwa hiyo hutaki kufanya hivyo. Then tuenda kwenye palette yetu. Hii palette ina rangi 8 kama nilivyokuambia, nimenunua Little More. Kwa hiyo natumia hiyo rangi ambayo kama brown hivi lakini ina glitter. So napaka hapo katikati kama ambavyo unaona. Kwa huku pembeni na mbele nimepaka kwenye kona ya nje ya jicho na kona ya ndani ya jicho nimepaka rangi ambazo ziko dark na zenye muundo wa poda. Hii ni design nyingine ya kupaka eyeshadow tofauti na ile ambayo nimeonyesha kwenye ile video iliyopita. So nitazidi kuwaonyesha mitindo mbalimbali ya kupaka eyeshadow. Tutajifunza hizi makeup kidogo kidogo, nitakuwa naleta muonekano na pia nakuambia wapi utapata hizi bidhaa. Kwa eyeshadow palette hii na rangi 8 ndani nimenunua 7500 kwenye duka linaitwa Little More, liko Mikocheni kwenye jengo la Palm Village. Ukienda pale wana section ya makeup, wana makeup nzuri ambazo kusema ukweli makeup zao zina kiwango. Sikudanganyi. Kuna ambavyo kidogo ukipaka unaona lakini kuna vingi, asilimia kubwa vina kiwango. Huu wanja za kawaida zile za gel ambazo Kariakoo zinapatikana. Zamani nilikuwa natunzia 10,000 lakini sasa hizi amshua mpaka 6000, 7000 unapata, na zinakuwa mbili, nyeusi na ya brown. But kwenye huu wanja naweza nikakwambia kitu kimoja. Ukinunua sometimes unanunua kitu cha bei rahisi kinakuwa kina kiwango, na sometimes unanunua cha bei rahisi kinakuwa hakina kiwango. Hii natumia kupaka eyeliner nisiwapoteze. So uwanja unakuwa unayeyuka, upo kama mwepesi, yani kama tu imechukuliwa, yani hauna kiwango kile ambacho unatakiwa, na yani unakuwa haushiki vizuri. So mimi nitaenda kuiset pia na eyeshadow ya poda ile kwenye palette yetu ambayo iko dark. Nitatumia hiyo brush, kuiset ili isifanyeje, isihame, kwa sababu
hii uwanja wa gel kwa sababu ni wa bei rahisi na pia kiwango chake kiko chini. Kuna kama nilivyokuambia, kuna product ya bei rahisi utakuta kiwango chake kiko juu, na kuna product za bei rahisi lakini kiwango kiko chini. So kwa uwanja sikushauri sana. Then pia hii eyeliner nimenunua pia little more, nimenunua 2000. Yeah. Na uwanja mwingine ambao napaka hapo chini wapo kama wapapo ni zile wanja za lip liner au eyeliner zimeandikwa. Huu nilinunua 2000 Kariakoo. So na set hapo. Kwa bidhaa zangu nyingi humu 90% ni za chini ya 10,000 kama ambavyo unaona. Kwa na set kila kitu ambacho nakipaka na kiset na makeup ambayo ni ya poda. So hapo nachonga wanja wangu, nachonga eyeliner yangu kwa sababu wanja ambao nimetumia haujakaa vizuri, hauko vizuri sana. Kwa hiyo unakuwa kama unahama hivi. Kwa hiyo nachonga ili kuchonga kufanya ukae mahala pake ili pia makeup ionekane vizuri. Kwa ule wanja wa gel sikushauri sana, tafuta wanja mwingine. Nitakuja hapa nikipata ambao ni mzuri kwa bei hiyo nitakuja nitawaambia tena. So you stay tuned, kuna vitu vingi vinakuja hapa ambao vitakuwa chini ya ambao vina bei nzuri. So hizi kopi zinakaa pia 3. Nazo nimenunua little more pia 3 kama hivyo na kiwango chake ni kizuri. Nimenunua 4300. Zote hizo pia 3. Kwa hiyo nimenunua hizo pia little more ile ya Mikocheni. So nimebandika kopi nje ya kamera, nimerudi kama ambavyo unaona makeup imetulia. Kumbuka tumepaka rangi za dark nje na ndani ya kona ya jicho, afu katikati tumepaka za mng'ao. Hiyo foundation hizo zinaitwa long wear moisturizing softening liquid foundation. Nimenunua hizo mbili kwa sababu nilikuwa sina uhakika na rangi. So nimenunua namba 3 na namba 2. Lakini namba 3 iko dark kwa hiyo nitatumia hiyo namba 2 na nimejaribu hapo mkononi. Unaweza kaona yani mchanganyiko wake uko very very soft. Sometimes unanunua foundation ukijaribu hivi mkononi unaona kabisa inaacha alama yani inakuwa kama inajitenga, lakini hii guys haijitengi though rangi kidogo I don't know haiko sawa, sio rangi yangu sana na pia sio haijatoka sana nje ya shade yangu. Kwa hiyo hiyo namba 2, but ukiblend unaweza kuona inakaa vizuri kwenye ngozi na ina asili kama ya maji fulani hivi. Kwa hiyo sio ile ambayo ina mafuta ile ya kugandamana. Yeah, so nimetumia hiyo na nimenunua 12,000 little more pia ya Mikocheni. Wameleta hizo foundation, ukichelewa unakuta zimeisha. So tembeleni ile duka. Hii video haiko sponsored guys, msije mkajua hapa na wapigia watu debe. Hapana, nakupa kitu ambacho mimi ninakijaribu na nimekijaribu hapa mbele yenu. Hivi vyote nimevitumia hapa mbele yenu kwa mara ya kwanza. So nime highlight uso wangu kwa kutumia hiyo Elegel Pro Concealer na nimekwambia nilinunua mimi 5,000 tu Kariakoo. Kuna mdada ananiuziaga makeup kama nikiendaga nikipita, of course mimi nikienda makeup popote nikikuta makeup nikiona kitu nimekipenda na kichukua cause I love makeups na vitu vyote vinavyohusu urembo. So nimeblend, highlight kama tunavyo highlight kawaida. Nitakuja siku nifanye video proper kwa ajili ya ku highlight. Comment down below kama wewe unasumbukaga kutafuta shades za foundation, nikwambie jinsi gani unaweza ku match foundation na ngozi ya rangi yako, vitu gani ambavyo ufuatilie. Kama mnataka hiyo video comment down below. Zikiwa comments nyingi watu wengi wanataka ndio nitaweka video kwa sababu siwezi nikasumbuka watu kumbe hamna interest na hicho kitu. So na set pia concealer yangu au highlighting yangu ambayo nimefanya na concealer kwa kutumia poda ya banana powder. Kumbuka nilinunua hii poda 5,000 Kariakoo kwa natumia kuset. Na nilivyo set nimeset tu kidogo, sijaweka poda nyingi ile kama na bake moja kwa moja. Hapana, nimeanza kwanza kwa kuweka poda kidogo, nimeitap nimetumia mfumo wa kupiga ili ingiliane vizuri kwenye ngozi isitengeneze ramani, alafu nimeendelea kama hivyo. Sijapata contour kit ambayo yani ya rangi ile contour nyeusi ya kwa ajili ya contour uso, sijapata kwa hiyo bei. Yani katika makeup zangu sina hiyo product ambayo iko chini ya hapo, kwa ndio maana sitatumia contour, nitatumia tu contour kutumia poda. Na poda ambayo nimetumia pia iko chini ya 10,000 guys, ni 10,000. Kwa hiyo bidhaa nyingi ni 10,000 kushuka chini kasoro zile foundation 12,000 guys. 12,000 kwa foundation nzuri kama ile unakosaje? So then natumia hiyo poda. Hiyo poda pia nimenunua little more. Yeah, zipo pia hizo poda little more. I think hii nayo nilikuwa ni 12,000. So poda na hiyo foundation ni 12,000, but kila kitu kingine ni chini ya 10,000. Kuanzia 10,000 kushuka chini, kuanzia 10,000 kushuka chini. Kwa then na set kama hivyo.
fuatisha vitendo vyangu sababu maneno naweza nikaenda mbele naelezea kuhusiana na makeup na bei alafu wewe nikawa nimekupita. Kwa unaweza baadaye ukaja ukarudi ukaangalia hatua ambazo nimezitumia na nimetumia hatua rahisi. Kwenye contour natumia hiyo poda ya Revlon, hiyo nilinunua nayo Kariakoo. 10,000 mpaka 8,000 unaipata kwenye maduka ya Urembo, inaitwa Revlon na rangi ni namba 3, ni poda ya mtu mweusi. Ni nyeusi sana kwangu but naitumiaga kama bronzer, si bronzer, ni nzuri, ina kiwango kizuri pia. Unaweza kuona hii makeup mwishoni, unaweza kuona final result yake ni nzuri, yani imekaa vizuri, naona makeup imetulia. Uweze amini kama tumetumia makeup ambazo ziko chini ya 10,000 guys, yani ni miracle. Kwa hiyo unaweza ukatafuta, angalia kiwango, usiangalie bei. Sometimes unaweza kusema hivi mbona vina bei ndogo vibaya, unaweza kuna hii blush pia nilinunua little more zamani lakini hizi sidhani kama bado anazo. So hizi blush unaweza kaenda hata Kariakoo ukapata brush ambazo ziko chini ya 10,000. Sina highlighter, nitatumia hiyo rangi kwenye eyeshadow palette yetu hiyo hapo, nitaitumia kama highlighter kwa sababu texture yake iko very soft, yani ni laini mchanganyiko wake. So unaweza kuona pia inashika vizuri, kashavuka na glow guys. So namna hiyo nitapost picha za hii makeup hopefully kwenye Instagram. Usisahau kunifollow Instagram vivianatz.official. Pia nimepost wigs zangu mpya guys, mnaopenda wigs za natural. Then kwenye lipstick, hiyo package nimeipenda kiukweli, it's amazing. Package yake nimeipenda, hata package ya eyeshadow nimeipenda. So napaka hiyo lipstick. Hii lipstick ni namba 10. Ukienda unataka hii rangi ya lipstick ni namba 10, nimenunua 10. So nimenunua hiyo, inakuwa kama kwenye choki box ambacho nakiona. Yani packaging zao ni nzuri. Nimenunua kama 4,300 hiyo lipstick ambayo umeiona nimepaka. Pia nimekinunua hichi kidude ni eyeshadow, naonyesha hizi huku mwishoni kwa sababu ambazo nyingine sijatumia. Hicho nimekinunua 2,300 guys. Pigment yake ni nzuri sana. And then wanja nilikwambia nimetumia pia kutoka kwao. Hivi vyote nimenunua little more. Huo wanja una pande mbili, upande mmoja unapata hiyo brush ya kuchania nyusi na upande mwingine unapata wanja wa kuslide ambao unakuwa vizuri. Huo ni brown, wana dark brown na wana light brown kidogo, na pigment yake ni nzuri. Nimenunua 2,300. Thank you for watching and bye.